Sejari ini dia aku nak kuja. Eh, tunggu apa tu? Kita nak mekawi ya. Uku wanatek, I think wanatek dia time. Dia buat tengen aja visuri. Tukana date. Sejari ini aku kuja. Ini aku kuja. Eh, dari ya uku mah. Hai, baby. Hai. Kau tu jazai maneno. Udah juga sejak kuona saya ni mwezi nak. Ii sijakuona masiku mingi. Umepotea sana. Kwani ama ulipata mwingine? Ah, of course napata mwingine wapi? Na si unajua pia nilikuwa nimekuambia nataka kuwa serious. Ulikuwa umesema ulikuwa umeguzia kidogo lakini sikuelewa. Sasa sweetie, hata hii date nimekuita hapa ndio tuogelee moja mbili. Unajua nilikuwa napaka kukuja kwenyu. Najua sikuwa nimekuguzia lakini sasa ndio nataka kukuguzia. Nafikiria kuwa serious, nafikiria kuwa more serious na hii maisha. Venye maisha inaenda, mtu anaweza sikia uamuke hivi usikie tena uamuki. Hata imefika ndio hii. Yes. Asante sana. Asante. Yes. Thank you very much. Asante sana. Lazima mtu aje kujipaga. Na sasa kitu mimi nataka tufanye, nataka uende uogeleche wazazi wako. Unajua wasichana watakaye kufanya hii kitu. Ende uogeleche wazazi wako, uwaambie tafadhali si ati niko na pesa mingi. Wewe waogeleche waambie ni maisha tunataka kuanza. So wasinitiche pesa mingi. Niko na jokes. Jokes tena. Sasa nitawaambia aje naleta kijana nyumbani na ana pesa kutosha ya mahali. Wewe unajua venyewe inakuanga. Najua of course venye inakuwaga lakini si ndio najaribu kukuambia lazima uogeleche at least wajue tunaanza maisha tukiwa wawili. Lakini si bado tuko na time unaweza jipange. Mimi siendi niko. Hani time imetoka time ya wapi? Bebe uone sasa hivi venye mavita zimekuwa mege. Sasa hii Israel wana fight na Gaza. Ukraine wana fight na inaitwaje? Russia. Kidogo kidogo utasikia tuna fight na Uganda. World war inajaga hivyo. Sasa sitaki ku waste time. Nataka at least nikuwe na time at least hata ya kuona mtoto wangu, nimuone, yani nimuguruite vizuri. Hizo ndio vitu nataka. Lakini hata kama tunarakisha, si tufanye tu vizuri kiungwana, tusikoseane, tusikosee wazazi. Unaona heshima. Lakini hakuna mahali tunakosea. Si ni pale tu nikwenda kuogelea wazazi waambie nataka niko na kijana naleta mahali na ana pesa mingi. Wasitiche ng'ombe mingi na puzi mingi. Uko sure? Yaani. Haya. Sawa. Ni sawa. Tunakupenda wewe ni baby. Ni. Unajua mapenzi ndio inasemanga. Nitaongelesha. Waogereche baby waogereche. Yes. Hani. Kuna shida kidogo. Shida tena gani tena? Sasa unajua ndugu yangu mkubwa hajapeleka mahari kwanza na mimi siwezi toka. Huwezi leta mahari kama ndugu yangu bado. Labda usaidie ndugu yangu apeleke mahari. Alafu kuje tuanze tuendelee na maisha. Alafu pia kuna mwingine mwenye anamfuata pia. So tunaona hapo kuna ka blockage kidogo. Lazima wapeleke mahari kwanza ndio sasa mimi nikuje kiheshima tu ya kimila. Hapo sija ku understand vizuri. Si ni sawa sasa si utawatangazia wapeleke. Alafu sasa ndio sasa sisi tuanze kujipanga sasa kuleta. Lakini si umesema unataka tuanze kuishi pamoja. Eni. Sasa si lazima sasa tafadhali uwasaidie wapeleke mahari alafu sasa ulete yangu. Na sasa ukileta yangu imagine hata mtasikizana sana na kidogo kwaja. Mimi niwasaidie? Kwa nini mimi nawasaidie nao ni watu wazima? Sumesema niongeleshe wazazi, hawana kitu bado, hawana. Nani hawana kitu? Wazazi ama ndugu zako? Ndugu, mandugu zangu hawa wawili. Si hao ndio walijipeleka kuoa. Sasa mimi nawasaidia kimuna gani? Kimuna. Lakini sasa si lazima tusaidiane. Ndio sasa ukipelekea wazazi naambia afadhali amesaidia wa kwanza. Sasa hao wengine hata ukileta nguzi 100 amwezi kwa sana. Mbuzi 100 za? Kwani ulikuwa unataka kuleta ngapi? Kwenyu? Si ndio najaribu kukuambia uende uogeleche wazazi pia tusilete vitu mingi. At least tujaribu kuogea nao vitu zisikuwe tena expensive. Sasa maisha ni baya. Sasa hata mbuzi 100 zinatoka wapi? Kinyanjue. Nakwambia maneno sio nakwambia naona tunahitaji masaa, time to plan, tujipange. Unataka kuleta watoto huku na Hakuna time mimi sisi nakwambia hakuna time ya kupanga sisi tunapanga nini? Hakuna time. Sasa ndio nakupatia solution basi. Ndio hata bado ukileta sisi bado siwezi toka. Njia mila. Hane washa nikuambie. Watu wakosanagi. Hii mambo yote unasema sijui brother yako, sijui mandugu wako wajalipa. Hizo ni vitu tunaweza jua tukisonga na mbele. Sawa sawa? Ni kweli nakwambia. So usijari wewe tu jua I am ready to settle.
hii mambo sitaki ikabie. Eh. Nataka hii kitu tufanye fanye bio bio. Tumalize. Hii mambo iiche. Sawa. Si ndio? Sasa tunaendelea kuongea. Hii maneno simesema tuendelee kuongea. Kabisa. Sasa. Lakini unaenjoy the environment? Kabisa. Simesema tukimaliza tunaenda kusini. Tunaingia ndani ya maji. Mimi niko tayari. Huko na swimming costume mama utaingia venye ulizaliwa? Si uliko meniambia ni bebe. Oh. Okay. Mimi nitaingia venye nilikuja. Unakwanga mfanye. Hivyo ndio nitafuchu. Wow. Siti, video mare mi. Uko serious? Niko very serious. Babe, I'm going to boil you up to me.